أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ونام مسلم وانزانو ومتوم محمد صلى الله عليه وسلم مردونغاو إما كتيانو نانيمجو كاردونغا إما كتيا جاو خيري نبركة نونرو نوسلامة نزمهندني ني أمة ومتوم محمد صلى الله عليه وسلم Garishukuri yao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenye uromba. Na muhimidia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenye urejelea haruma wa ummati wa mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Na shukura zinji Mwenyezi Mungu garejelea runamu hata makatiano Garjoka na mwese na inshallahu na mahaminji na minji na minji Jujoka haruma ibada na utuaini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Ate ni wakati ya joripa Garibi musumema Arumushukuri yao Olive midebiri minji Wasukaleu nundu usiku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Ya rejaili ya rekewazima nasi Haurejei haruma wa mkonsi wa hatu Wahe majali silaini wa dhikri Mwenyezi Mungu nambarikini haso wansi rasiranyi siwandukao roji hundra wazima harumwa mungoni mwezi wanza za hee mbewo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lazimu mungoni mwa ya mikonsi ya kheri ikao mwanadamu kana ujitwa mwanadamu kana ure vuvuza biyahi sha mwanadamu kwa wakati wahe ya witao haruma makati hamanda yanu na mikuonsi hamanda inu rwazambao hamungu rwazishi yao hamungu rwazishi ya hamungu ezili wa hizo ya uzijuo ya ulonizo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Mungoyo mwa utukufu wa mikuonsi hamanda inu wanzani wa mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallama Heni wakati mwanadamu ya kansa haruma mikuonsi hamanda inu Hawishia, hauhamba, hauirumia Baheni wakati mwanadamu ya liyo haruma tam, uwade, msafara, nukutazila Ikao ngesababishao keka kansa haruma mikuonsi hamanda inu Bahe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeyoka jumwa mwanzishia thawabu emru haruma zila hazikawa kanizo na zila mikonsi ze plasi kawa ya kauzi kansi zoka jumwa mtesha maghfira beishi haruwa kasibala shaho liwa nga haruma nzia ya handa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hauti ubenza hae ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala rasili zamba hao arani mzishi yao aruwa zipanga hao Ze thawabu hizo kazina parojelawa Hoso Mwenyezi Mungu holiwa yenia Iroho haruma iroho ya hatu Nezankili Neziungu Asibabu ya ndo Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waishi Oskaleonga stafura halisi Kurejimurawu haruma Imajali siliani mwadhikiri
Ngara shukuri yao waze wa hatu na dadza hatu ni wananyasi na wanawashi hatu wa kisilamu ni wanazijana hawiji wakanaze hamu wakane mitango waliho kwa karataka ukawazima haruma zidarasa shari kawazima haruma emeo. Ngara shukuri yao, ima judi ya hao, nezi mesaji za hao, nezi telefoni za hao, ili watahe wajue hena mnarilio. Wasaa kwa jaransi haurumbele ya zedua, mjezi mguju wa bariki wao, mjezi mguja watukuzi. Ngara shukuri yao, wandukao, wabui malako ya hao, ima banda ya hao, hawumbu wa mnyezi msubahana wa taala. Rahonuri liyo. Arayuhum liyo. Narashukra mnyezi mbaini ya maku. Waranji ya haruma onkwanti watu unu. Bahe furaha. Nloni yo haruma muo. Holhonto kaansi. Simba uso ni henam naimu. Vanyu mniwa uswa. Nyingi nga mniwa nao. Nchumonani. Shemi ya hatu ngewona nao. Mnyezi msubahana wa tala. Doi rambu uwa wijuwa hena mniwa nao. Ngeona utukufu muu. Ngeona utukufu muu. Darajanku. Darajanku hamnyezi mungu. Darajanku habwana mtu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Darajanku ihunuriliyo. Nehore nao. Yende maroka ya hai na mzimandasi kila dhimu rido jadilisha, rido runyuvele. Ya imani ya hatu. Na haina wakati rikuwansa rama mkwansa madaunu, rido renge zeenia tena. Kaya nga rikuwansa mkwansa unu hasibaba mnyezi msubahana wakatana, ili shetwani ya tiribayivu, jolate zithaguzi unu hamnyezi msubahana wakatana. Dakika nzima au sekundi nzima wazabu bwana maisina mwredonga makatiani. Dakika nzima. Nga wana ajiri kume. Abonto hamba ethawani. Yesegundi. Balanto betiesi kaonge dunga humwezi zileri za wanadamu. Wakati ya namna inu wallahi. Mwuru thawabu. Kujuhamba lewa inu waraha rajuhonda lwa zima. Mwudobri mwinji kanjawana anashale wa inu. Alhamdulillah radhalani. Sheze roho. Zika wanana. Baraka Allahu fikum, mnyezi mungu nabarikini, mnyezi mungu ya mtukuzeni, mnyezi mungu ya zilishe, ya imani, ni mahabba, ya huanzana hamnyezi mungu subhanahu wa ta'ala. Bangar joo nana yorendawe, insha Allahu ta'ala ya rabani. Uwanzani wa mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mungu ni mwa imahabba yanu, uhanzana hamnyezi mungu subhanahu wa ta'ala zo mungu nimaze alama mungu nimaze rongo hizo nisawo ka iyo mungu nimaye iman mungu nimaye marunda mema mungu nimaye mungu nimaye ele fungu lahe mungu nimaye mafungu ya hedi ini yani uhanzana sababu ya mnyezi mungu subhanahu wa ta'ala ikao mahabba ya parani hao harumemi ya huwa na damu. Holihonga parani hao harumemi ya huwa na damu. Ngabu thawabu, ngabu ajri, mdugu kufirliwa ima dhambi, ngusamihilwa, gubushiriwa, yembewo hasibamu ndizo shetwani yusiha. Ili ya baibu ya menye. Zila nukikao nga joka ukasababu au kasababishao. Arifumulua nroha mnyezi mgu subuhana wa taana. Mahalhoema. Ujisao nro. Utona mfano harumo le mengunu. Ulo mahala walo malaika kawoko answi mnyezi mungu. Malaika wambu hanuru. Na mbingu njema na plasi njema.
Arivumbulao ondroho mahalani iwa simiza hatu. Ya urivumbwa tena mnyezi Mungu jalla wa iza. Harumwe malaika wao, halite malaika wao tena honti pia. Walo juma uritesha mafram nyezi subahana wa ta. Halite na wia wambia tena roho kwa shansi. Yeni danjema iyo. Mahabba wallahi. Ini nungu ya lawa na mnyezi subahana wa ta. Bahi wali hongabo. Ajiri zinji zipalani hao harumba wani yao shetwani hasi ngandu ya vanza use katu vanza use ni mwanadamu ni mwanadamu wala katu vanza usa ijirani jirani hinamna inu ngunjio haruma yenzi ya muhimu ikawe nzaiwe kai kamili kai andisi haha nor njema hawema hasibabu ya mnyezi Mungu yoto kamili hanro sharanzwa yani sasa mnyezi Mungu yawasiluha mnyezi Mungu kwa rumu ajiri bae shetani yonji ya rumu mbawani yawa hama hawa fisidisha ehindi domuo ulekao nga parani hawa ima haba holo ya huanza hasibabu ya mnyezi Mungu shetani mbuka haanza hasibabu ya dunia Hulu ya hanza nzenu idungenu asibabu ya mnyezi subahana wa ta'ala shitako kaa. Hanza huliho de dunia ukeja ukeja. Huliho ya idungandu ukane mahabe baina hao na mnyezi Mungu subahana wa ta'ala. Ngene mtrube wa haifu Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Uje uyeshinro usuri wa mnyezi Mungu. Uyeshinro kabu ngodunzo zila zakara kwa na mtrube Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Gorumiyo yekwe. Ya ilmu ya nikuba na mtu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ribeli yayo hujari masi umati wa hae. Shetani kuhusaini ajirizu ngejoka sababu ugufirliwa, urehemla, unjii harimu ya mbewa mnyezi subhanahu wa ta'ala haama na usalama. Na ajirizu njii, shetani kuhusaini kaa, fanya zirangozinu, ili ujulhanihe. Fanya zinangozini, ili wanziwa, ujuna mla kafulana, fanya zinangozini ba, gozo ujisiza zinangozini, fanya zinangozini, yani, gwendo hau rengezizia, hau menya, hau manisa iroho, ni mahabba ibeni hata mnyezi subhana wa ta'ala, hatoa, urahatifu wani ya alikhlasu, hizi amali rifanya hao ni mahabba ranza nao, litizifanyi hamnyezi subhana wa ta'ala, shaba kesababu, wake sharuti, zikentongeza, zetabu izo zirohe. Kika rifumbulanro, uhamnyezi Mungu jalla waiza. Nekula nadamu gari wana onro. Namu, wanadamu gari fakhiri onro, onro le wanzana, onro le lungana onro, onro le washimna. Weni mdu washimu ngananya, wandu wala usaidi lana, wandu wala jauru jauru. Na shetani wuhari hanji harmenzi ikao, ramilo libana mtu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukaya inzainu nzia ya mahabba. Eka midungu hasibabu ya mnyezi Mungu. Midungu hasibabu nge na mii mtu Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Hakazo ni amrish yao. Nizo nifanya ozi. Nisiza hangu. Nisiza mnyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Mifanya mnyezo. Na mnyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Sina rambia mwe Qur'an. Mnyezi Mungu harajailia. Haina nukuru zifanya. Ushar zifanya hasibabu ndaye. Haina rogo zanikiwe bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Izo hanikiwazo na mnyezi Mungu. Baada yao rije rizishie. Eka rizisha rizi amini riziduge. Rikarmizo. Ando jamwe aya Qur'ani kao. Yosumu haku. Kul inkunt. Bada audhu billahi mina shaitwani rajim. Kul inkuntum tuhibbuna Allah. Fattabiuni yuhibibukum Allah. Wami ya mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Eka kwa li mwanzao mnyezi Mungu mwenye uruba. Uleri amrisha. Wama umiru illa liyabudu Allah mukhulisuhi na rahuddin hunafa. Uleri amrisha. Rimwabudi ya mnyezi Mungu hasibuzi. Bahi kanga ranzanao kweli yue ibada. Munga rabudi ya mnyezi Mungu. Kanga rungawi amri ya haja. Yami ya mwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. In kuntum tuhibbuna Allah. Fattabiuni yuhibibukum Allah. Ikakwalimu wa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Beka wadungu izo janizo, ya mwonga nzawa mnyezi mga, kwa izo mnyezi mga, kazo, lebumba uloni ilo loti mbala hao, lobumba mnyezi mga subhanahu wa ta'ala, ya hunikalo, ya hulela, ya hunikamalezi, ya hunikatwabi ya jema. Adabani Rabbi, mnyezi mga ni adabisha, ya nilela ni kamandeleo mema, fa ahsan khuluqi, baada awa lebumba lhangu li regale ya anupangi hama. Hubbu, لو حنزان هم نيزي سبحانه وتعالى برسول كلمة زيما إكاو وانسا ثواب إكاو يلجوم نيزي والله إني أحبكم في الله نعم لابو ميزي سبحانه وتعالى وكام ميمي نعم منزون هم يزي سبحانه وتعالى سيمامي وكام ميمي نعم منزون هم يزي سبحانه وتعالى يا رب يا رب يا محمد صلى الله عليه وسلم أما إن مركها هني ما ناي هجيبانية تسرعها يا هجيبانية هسيبها ويا ميزي سبحانه وتعالى مامي كام ميمي هو هانزا هسيبها ويا ميزي سبحانه وتعالى بس الله كباتي إذا ساتينا كبات كباتي نقول تز أكبات كباتو إنتر كبات كباتي نقول أنو والله إني أحبك في الله مو ما تسمى نيزي مسمان وطا وهو لو أمي لا تسرى وبكايا سيكوبالي تيشي أم تيشي سنو وسو كبانغو مي مو هانزا هسيبا ويا نيزي مسبحانه وطالا بس والله كومي لكلمة إلو للاو هرمي روحي هاو li harmaya kiri neroho nolime nezerongo wizo hasibabu ya mnyezi subhanahu wa ta'ala na mtuma wengene na mtuma Muhammad sallallahu alaihi wasallam uduge aya yenu wallahi mnyezi mujoranza yabo risalumeyi lakanga rifanyaza na ngozi hasibabu ya mnyezi subhanahu wa ta'ala yezi ajiriba joko sura huno dunia ni mnyezi subhanahu wa ta'ala yohanza kujohanza akango joko jehunda ukarmeze endeleyo zahe Qur'an ukomando waho domando he Qur'an Gojoka jihunda, umweshi wahaho, numpange wahaho, numwendo wahaho, numweshi wahaho, nezila ufanyo pia. Godungo izo mtume wa Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, yani kiwazo ya jani izo, ya kaya harumizo, ya kawiyesha harumizo na uzifanya, na uzialimisha, na uzisomesha, na uzama. Inni uhibuka fila, wallahi mi uhanza, asiba mnyezi msuhana kata. Wallahi mu mwanzani hasiba mwenyezi subhanahu wa ta'ala. Bewa rana nyanyi wananyasa mboka wallahi sirauhanza mwenyezi subhanahu wa ta'ala. Yes ni kwani sundahu. Badawa zilimwa duniani ngondo aje hunduniani ngobangula madhambi ngondo ajiri ngongo parminon waheri ngo parminon ngongo ngawo mjanon rikao wadunge Qur'ani wadunge sunna Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngawo mungu ni mwandu kao ngohishao yani ngohishao sunna ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah إنا ندونج من مطر محمد صلى الله عليه وسلم يزن زبال يعني القرآن نما دلوا يهانه نزتابي يزهانه نمشي وهانه دامي نما صحابه هانه نمشي وهانه نمينا رشاه هانه نمشي وهانه نمينا وانا وهانه نمشي وهانه بين يهانه نما كفي بين هانه نتون أمين بين هانه نوني أميني ومندو ومشي مشكز مندو هرمو Eka kanyi harumweza nungu yizu. Yabu kwa li nyuhu handa mnyezi mungu. Yabu kwa li siru handa mnyezi mungu. Yabu nga rujoka mungu anu kawo mnyezi mungu yuwaza. Eka mnyezi mungu yuwaza. Yabu nga rujoka yeshino duniani. Gajoka na mahaba harumwezi mungu bezaza sifia. Allah. Zabariri. Al-ikhlas. Waparaniha urahati buwaniya. Waroho. Wazitenwa. Allahu akbar. Yu sijekao. Sijekao. Ribali yarangu. Yezama. يسجيو ريبالي يشارك الجتميزي الإخلاص دم راحة ثانية بهي هرمزي نغزينو زفاني أبو مندام هرمزي نغي كاونغو دو هرمزي أبو مندام هرمزي نغي كاونغو زيش إذا كنتو زيش هي هوا نفوسي إذا كنتو دونغو مطوم محمد صلى الله عليه وسلم يوم مطوم محمد صلى الله عليه وسلم إيام ميكازو عندو إيام ميكازو ميزم سبحانه وتعالى إيام بمبا كوداني لو لنوبي يكو زفانيا كو رمبي ينام ينشي جانم فاني جانم رنجز زنية زهانيو نم رنجز زفكرة زهانيو نم رنجز مهلا مباوسو نسيباوسو هسيباب دي دنيا
Msiba uso asibabu shetwani, msiba uso asibabu mali, msiba uso asibabu tsau faume, msiba uso asibabu tsau hu na ujulani, msiba uso asibabu tsa yeruni ya ukene malini injina jana jau bango jula khasara. Kuna uparse mahabba ya Mwenyezi Mungu, kuna uparse ni mahabba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uondoe ya dunia ni ya dunia babetiti. Ya dunia babetiti. يهدوني يبابيتيت شاولي هو يبابيتيت باهي ميزو سبحانه وتعالى جاكينو نعمة مينيكا ورومة وهانو وخاصة هرمو أمة ومجو محمد صلى الله عليه وسلم قالوا أمة وميسو غونا فالوير كو واشا بكاشي لازمني وانووي آه. Ema haba ya mwandu hini, ema haba ya mwandu ni mahaba ya hatu, harumweze roho za hatu, harumweze akili za hatu, harumwasi ibaina hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lazima na Mwenyezi Mungu asibuse. Ekagaradho Mwenyezi Mungu, lazima mtai. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hambia kazi hizo haramu, vinyo haramu. Naam, hiyo vinyo haramu. Haina bani lezao yo haramu, bani lezao tu akili yo haramu. Bisha babiti tarimu yo kan yo haramu. Kini ika akabala hu, ukakafiri, huja usilimu. Sheba haba yao nedini ya kisilamu, yema haba yao na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nedini ya kisilamu. Zenongozila huzizu ya muda mahamayu kwa miraru, mahamayu kwa mine, mahamayu kwa mitano. Wakati uzima waone mahaba ya hao baina hao ni yahumba wamkubali kede mzima yahumba yahumba ya hamba kanaabudie wamiche na mimi ya dini dia mwiso inuti kubali inde dini ekaudungu ni ndwajina yo dini ya ndago inde dini ya kweli ya mahaba yao ya Mwenyezi Mungu Subhanahu kukubali kwa kweli dini ya kweli huiamini huidungu zila wakanizo harumo wakati wakakafiri hauzila wakanizo wakati wakanjinga hauzila wakanizo wakati kawe hawanafsi hushindi. Shahura mbuwa ya mahaba na Mwenyezi Mungu kama Mwenyezi Mungu ni wono. Fani Mwenyezi Mungu anuungu njeni mabudie. Zilu Mwenyezi Mungu kazoka zirendo azo haramu. Zilu Mwenyezi Mungu kazoka zo haramu utizitemekei. Utizitengelei. Utizifanya jau. Ah. Ya mahaba ya Mwenyezi Mungu. Nga mwanzo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nga mzitawe zeno gozili. Ema na umtoyo Mwenyezi Mungu hile. Nabuka humu, nabuka humu. Wejia wa humu mbawadu varu. Kwa tumu amini. Wajumu mkufuru, wajumu mwasi, ne mahaba Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala nguwaruzikiyo, rehma Mwenyezi nguwaruzikiyo, she mahaba, ibeina haa, ya mdukawa haa, amini mzima, haba kamutoi Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala, nsuli nge mvinyunisi na amuironsi. Hazoya, kutabigo, beisho yona nyongo, beisho yona jau, shamba aa, Mwenyezi mgu miumanza, yonanza, miumanza, na bandesa nguzinu, bahinga mwanzu na mzibanda, Allahu Akbar. Ngozifanya sababu ndo asiba we Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Sababu zifanyao. Nisikutambia, nisikutambia. Yahubenulia zondo. Yahubenulia zo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nonda wewe usomini ya Qur'ani ya bala ni Jibril ajamnikayo. Yakahujaba ka innamal khamr wal maisir. Yanakavumbu ya hakika yevinyo na zadunga ni zadunga ni zifa ya zadunga ya bonzi pia. Izo amali za shetani ni fajitani buu na mzibanza use. Ah, tizibanza use asibabu haura Mwenyezi Mungu. Tizibanza use asibabu hanzi dini ya Kiislamu. Hausi tehedini ya Kiislamu ni sitehedini ya Kiislamu ya ujabana ya balori wana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hub, haba. Amagalima haba ya? Alisa ina Mtume sallallahu alaihi wasallam humbisha hayatajianu kwa utume kajaporolewa. Kazisto meza mitume, ya mitume kwa luka natambi yafu, uka luka natambi njema, wawo wanukawo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawameha watsungua, siamanda si, si wanadamu, wanwajina, mdujo wansi, mdujo kama natambi yambi, mdujo kama muda mwe, nge mdu haju huja tena reja na mwe, zila tabi ya jambi kaa, zila tabi ya minanzirenza. Nga wakawo waleleshe haruma tabi yambi, nge wakawo huja wa rambwe kazi la tabi yambi, zinde zinjema de zinu, wareje. Nga waka wazoea, wajoka zitobi yami ngizo na malara, shawazoea. Kwa sikyo zirati, bahiwa wajwa kate mahabba siwuzi,
ويا وسيله هرمي روحو ياو يبين هاو نمنيز مو سبحانه وتعالى ورموا وكايا كباتي مرو يا لذيم هاو كباتي هين هاو كباتي مرو هاو كباتي رونغو زكوبي دي زيم دي سي روحي كاتي ميز مو سبحانه وتعالى يا مهابا يا بيا هياني كميز مو سبحانه وتعالى هاجيون هران سيفي هاجيون هران سي طبيعي بزاكي تشاف هاجيون هران سي وليفي Hajiundo haransi, henamna ya uzipanga, ninamna ya uzurumia, ninamna ya upango wangu, habaka laa, zilandrongo zikao mnyezi mge kazanza, mnyezi mge na mahaba nizo, yezu enza mahaba na mnyezi mgu, dekati zilati mnyezi mgu jonaza. Ndugezi rajina, Allah, mnyezi mge subahana wa tala harubwe jere mwabudie, mnyezi mge kanza mga mshiriki. Urambu wa kaya mnyezi mzima, tumshiriki mnyezi mgu. وانزلوا مطلوب محمد صلى الله عليه وسلم حب قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحبكم الله إنما ندعو غير ندعو مطلوب صلى الله عليه وسلم ألم ندعو مطلوب صلى الله عليه وسلم بكرم ندعو كرجو إنشيرو كرجو خفر ليوا كرجو رحملوا كرجو نثوابو كرجو نرى أجر زينجي Garjun re mahaba Mnyezi mgo ujoranza Kabati nungekao zota bisha kwa wanadamu Hamande ka Mnyezi mgo haoni kamali Mnyezi mgo haoni kamali Yani wewe ujua Ranzi wa shababini hao jumato tuma Usimbufu ufanyahazi kujakaula mzana kujakaula lalamasi Jumasorumishi hata uhunre mali tseila Uhule magari uwehe nyumba Uhule arudhi uhule jau Zila kususurumia wewe shango zuniko wandu Wazurumia honeza faida wabako tumahanza Warengeze bali zahao, warengeze fuzahao, ngwazi miliki ngwazi rumiao, nuko tu huweenza ina mna kutabia. Kwe mwanada kutabiho, wewe kaba kutata mnyezi mungu, mnyezi mungu, weka sinarongo joka umdisa. Sha mnyezi mungu katirathi, haka mnyezi mungu hawombu ujo mwabudie, weba kaka jastaki kwa mnyezi mungu mwabudia. Ya kujaraka ulikhasana. Ulikhasana duniani, kutipari mina ulika mnyezi mungu ya uwanza, Nye kawa kawa mnyezi mge danumba, ya nrizuki yao, ya nilisao, ya nilosao, ya nivazao, ya nikupia. Zaabalizini pia, ni kazo sinimrumishie. Notujoka ya danumba, ni mwamudie, ni kubali za nguzaja. Harumwe Kur'ani, ni zemfu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Janizo, ne mitu mwananya, sisi kubali. Wallahi mnyezi mge uhanza. Goli ona, go. Ya mnyezi mge uhanza, mwenada mkaka tuhanza, namne roho yao yuko utabia. Nebala we mwasibuho mtana masihu Ufeirie mdu wala ya huanze Mdu katu huanze Ena mdu kutabi Fungufika yunya mwaso mnyezi mwa subhanahu wa ta'ala Shereha ma mnyezi mwa nji Leo mwabu kaya huanze mtu Muhammad sallallahu wa sallama Mtuwe sallallahu alayhi wa sallama Ya ahbabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama Bumajisa harumu yembewe ya mnyezi mwa subhanahu wa ta'ala Tume ambaka umati umati Marutakema jokaba umati umati Ngabu zenyu umma za tende Hamarangu anabiyo adamu huja Wanawahia wazayabu huja Badabu nabi Uze nabi Nuhu Bada yabu nabi Ibrahim Bada yabu nabi Ishaka wa Yaakuba Bada yabu nabi Yusufu Bada yabu nabi Wadungamu nabi Musa Bada yabu zinabi Pia Zadungamu nusipia zinsipia Kana zinabi yusipia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Mawwe mahabba yahe Ibaina hai na mnyezi msubahanahu wa ta'ala Mahaba mnyezi mbaina hai ya mnyezi mna mtu Muhammad sallallahu alaihi wasallam Maudus wa kiyama mtu sallallahu alaihi wasallam Nehaba rahmata lil alamin Shia mahaba yahe na umati wa hae Umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam Umati al-Mustafawiyya Umati, umati, umati Zanyumezu pangizu wa mga shemezao Shia mtume wa katajukawi hanyanu baka umati, umati, umati Angale bahaba yao tipia. Awa nga wanwe mvinyo, nga walo wezi, nga we madhali mwaroze hito panozi toa, nga wahaladishe za halali, wazenda za, waharamishe za halali, wazenda wazende kazo halali, nezo haram, kanaparjoka za halali, zo haram haram. Nga wanto warenge za haram, wazihalalishe, nga wanto warenge za halali, waziharamishe, na wazo halali, zo halali. Zetambia misuna suna za upulevu shewo Ndongo midziru wa mandizo Wala onzo ke matajiri Wahafula wahuzele bange Wahuzele heroini Wahuzele Wahuzele vinyongu Wala kawalango hadayo mnyezi mgu
wala waregeze mali za wangu wajimilikisha mali za hao wadhuluma na nyao warengo wajimilikisha wala dhulumu pia ipo wanzo wake mataji nze pia na mnyezi mwa kazi zo haramu zirenzi mkwanda mnyezi yabo wanza mnyezi kwa tonyezi bahika kweli wanza mtume wanza mnyezi wanza mtume mtume choko ridaili walitakia umati umati na wanga wanu kama wanaweza rongo hizo watoka yao mnyezi alifresha rifi harumeza nungo hizo. Ekanga sinizo mnyezi mga rusuami harore jena. Mnyezi mga jenebe sizibadili zembi. Hamandi hizo ni jamandi hizo. Risikarumu wawo. Rituwa himilie. Rituwa nike mshindi. Rituwa niye piblisite za nungo hizo. Rituwa nike mvu. Shari himeru wanenizo. Eka kwa elimu arzo mtume. Jere karumandu wawo. Inarimdu nge. Ulamdikamu joko warwanili ya maudu za kiyama. Yajo kama umati, umati, umati. Ineo haramu yo haramu. Ashatizo ya kurasi wanadha mtumu. Wanadha mtumu ya wanadha mtumu sallallahu alayhi wa sallam. Bahi mdugi ya mtumu sallallahu alayhi wa sallam. Maha mbeka izo haramu. Upule vushewo zuka zirendwa. Adabumbi zuka zirendwa. Weeds zuka zirendwa. Wamandrago zuka zirendwa. Ukali zuka zirendwa. Izo nizo mtumu waka fatabiuni. Yo hibibu kuhula. Ena mnidunge. Baza nungwezo misi mizi. Na mnidunge msikeweji. Misi mlevi mtilewe. Mika fanya zina mtifanya zina. Haramisha liwati, mtikarimu wanuwa liwati. Haramisha dhulma mnyezi mungu, haramisha dhulma nafsa mwea, dhati yae. Haramisha umma, haramisha zimbe zayo pia. Utike mungu rima vuluma. Mnyezi mungu ina rehma, irehma yae mungu jana. Irehma nzi manga duniani, kamdu mwenza irumbi, kamdu mwenza rehma. Izo pia nizo mtu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya jani hizo, ya liya harumizo. Sidi mwananyuho, utimsegamani, utimpuesheo, mlelendo. Umwangali yenro, umikeza akiza yenro, uyeshinro, rawero wakaribu na we, roanzani waho, roananyu wakisilamu, remrumshe, remrumme, remwana, zendelezo pia zikarwa na mtu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anjema. Kul ikuntu tuhibuna, fatabioni, ina mnidungezo njanizo, baizu na janizo, yo kheri, yo mahabe baina mnyezi mgu, nani waru mwahahe, haka kamna upotea, kamna karumandele yombi. Kamna karma upule vushewo. Kamna karma wanu kawa nungenza iso na diyo. Iso na iso, iso na juzo. Shaka mjo karma nse ika unge na nur. Nse ika unge na ha. Ngeo na nur, ngeo na mahabba. Ngeo na wema. Ngeo njewu. Ngeo na hafu. Hakai nse zila uwa harume roho yao. Nizo zamba uwa harume ulime wao. Nizitendwa. Ngozifanya mnyezi msubahana wata. Kule inkontu mtuhibona Allah. Alhub. Pei. Ika kula mza mnyezi mgu mpei. Ikuanza mtu mtume mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam abu wanzani mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dumrutai mjeze subhanahu wa ta'ala mogaru mjeze amali njema husuma mjeze subhanahu wa ta'ala dumruhanza hamjeze subhanahu wa ta'ala yarambia mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mogoni mjeze amali mogoni ma zamali njema mtume sallallahu alayhi wa sallam yokuzanza zamali zote na mungu mwe zamali njema kama mnyezi mungu jalla wa iza yokuzanza ujibanizo domru hanza asiwa ya mnyezi mungu domru yenga domru hivi waza mnyezi mkau yoyivu wanizo nizo mnyezi mkaka zanza na ya usangyo nziro wa hababi ya rasulullah mungu mwe za amali njema mnyezi mgoko mungu mwe za nungu njema za mahabba mnyezi mgo subhanahu wa ta'ala urabia mtume sallallahu alayhi wa sallam dungu handa hasiwa mnyezi mgo haina nungu kanga paranyao mahabba amur siya hanyoani amur iliho dakhil alenturir domru hanza siba we mnyezi mungu. E kango nzwe mali, yanza siba mnyezi mungu. Ustehi, utirunge mali ya uharamu. Bango nzo ketajiri. Nganzo kendro, udunge mali ya dhulma, udhulumu. Urengezi mali zozi jile bango nzo uwe nyumba, nganzo kane nyumba za kurabwe, nganzo kane nyumba za etaji, nganzo kane makatikati, nganzo kane chau. Usidunge zemalizo hau dhulumu nini. Utikane mahabe hanteze mali za uharamu hizo lakini zia za kidhulma hizo babu kutuhanza mnyezi mwe mahabe yao bila misikati beka kule mwadhu mnyezi mwe lathimu zi mnyezi mwe kazanza na nanze zi mba mnyezi mwe kazanza hao
الله akawa ngomtwei yoni sawa dalili kawe mahaba ya uhanza mnyezi mungu subhanahu wa taala bahimongo ni mwanza nonge kao zozo mnyezi mungu yojiwanizo mnyezi mungu yozanza domruhanga asibabe mnyezi mungu ngamwanzwe malinu shaungu yanzo ha mnyezi mungu mtufanya zina njeru remali ni ulisemwana lisemrumshe haunifanye zina lisemrumme haunifanye zina lisemjomba haunifanye zina ni wahe nyumba haunifanye zina ni unemali hiyo pia ni vahize la abu kutanda mnyezi mungu subhanahu watana bahimu ngo ni mweze ngo kawo uzanza mnyezi mngo uzanza domru hanza asewa mnyezi mngo zimadu zisa hao zisa hanzi ya kiuhalalifu ya buwe uhanza mnyezi mngo subhanahu watana ya buwe wewe uhanza mnyezi mngo jala jala domru yenga domru imi waze kawo mnyezi mngo ye kazanza yo uwanizo na kemanzano watano ba ishakange nanogo mali ya uharamu yivwani yo sianze gina tobe za kechafu yengeze tabia za kechafu kutwenge mwanadamu ngoengoze tabia mbizila bazile zilo sababu shakutwenge mndo nga mwengoze tabia mbielo ni iso nga mwengo omwendo mwenye alonu nga mwengo utajiri wa kiharamu alonu mtumu husudi akamja tuanze mwanama ya kane mali ya uharamu na utajiri wa kiharamu wa dhulma, wa vinyo, wa bange, wa loji, wa hamanrabu ila hunda utajiri paske hizo mnyezi mgeeka zanza mimi ntu zanza hulo mnyezi mgeeka zanza hae mwanama tujonji haramu mba jahana paske hapo mwanama hasa haroha imanzani hasa haroha yendu huzi hasa haroha mahiri harumu alaikao wanza wa mtu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kati ya waka katibu ngono mwanu kawo mnyezi mngu yowanza katibu ngono mwanu kawo mtume yowanza katibu ngono mwanza nwe kawo ngadoka usababisha mtake mngono mwanu kawo mnyezi mngu jowanza hasibabu hadungu za mtu sallallahu alaihi wasallam ya ribe nili ya wazo dungu hanza hasibabu mnyezi mngu subahana wata duhanze mali ya hao itumao ya ndesa mnyezi mngu mali kawo kawo itumo kena uja msingama nye maudu mwanzo ndo heji uda babofu mwanzo sikanza ndo heji yanjo kufanya ye mali inu nga wakatisi dofanya jau nga wakatisi yanjo kufanya yani unje msingama nye ujizingama nye bata mwanzo wendewa ni wakufiruliwa kutujo mfanyoje ye mali mali ina njo mshamba baha mwende heji ye mali ina njo mana uzisa na wakaya usawra mbua kanga mkhatwari yala mahaba e mahaba yala dimi yakaye huyabalingo huyachawa hudungu e majisa shetani halafu kati mahaba anziarejei waze mnyezi mungu na mtume agela mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ah kutijo kufanyoje bila mala haram wala dhulma kutijo na heji kutoto zaka kutijo renda zema kujofanya jau na bokao niko na kujobeshea shawa kutenda hata fadhila kutuzimuna mali ya haram shawa katero ya reje wa dhore jayi hanyo kufanya. Galia. Hakika mizimu. Hake mahaba ya mahaba ya hero ya chawa. Ya mahaba ya hanza mnyezi mga sivuzi ya chawa. Ya mahaba ya hanza mtume sallallahu alaihi wasallam ya kayati. Shanga ya hamwe zendine. Mi hanza mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabi wa sallam. Bas. Sitenwa. Kama mnyezi mga nambia. Fattabiyo. Fattabiyo. Wana mungu mge. Domru hivi wa nezila kwa mnyezi mgoji wa yoi wa nizo. Wano mnyezi mgoji wa hambe waka usudu kalia. Wano nga mnyengwa za tawilo nizo waka mkalizi. Wano mnyezi mgoji subahana wa tala huamrisha. Uwanzi wa huzaya. Ustehu wa huzaya. Udungeze amri za wa huzaya. Eka kwa tu huamrisha ambi. Abuga rjo huanza. Asipa wiri. Udunge amri ya mnyezi mgoji. Haka mnyezi mgoji wa huamrisha umabudia. Urendo huzazema. Mtume sallallahu alaihi wasallam ahambia tena kaini lazimu ya huzaa tena harumweza amali za kairi baada ya swala hayo domrenu wa huzaa zema domru kawajan wa huzaa zema hauwasitei haudongeze amri zao amri kawa katina shiriki katina maasi katina jamu ya mkuja dungi amri ya mnyezi mgu haudunga amri ya mnyezi mgu ye amri yo mtume sitaka alofasiri ya hama Qur'ani ya kifasiri ye mtume sallallahu alaihi wasallam harumweze darasa harumweze mawaidha harumweze hadithi zamana mtume sallallahu alaihi wasallam ya kauzini kema sohaba umatu wa hata jezi wasuli leo kajabahiri kajabuwa mzazi na mbaba
Abu Hamza Mwenyezi Mungu. Abu Hamza Mtume. Awe mahaba yao. Halafu kaunga nguo huzaya. Ngodo kinyume na sharia ya Mwenyezi Mungu. Ngodo kinyume na sunna ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngodo kinyume na maendeleo ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sahaba. Yabo kwa lazim abo yemruna tabama nizo gelazimu riyenge za tabia mizine mruo hata yazibadili ngeri mwanze harwa za tabia asababu hiri ngarenga uzekao mnyezi mkazanza ngarenga uzekao mtume kazanza ye dini ya tu ya kisilamu ngia kinyume na zanango hizo wanza mtume au kanza mtume bada wa wanza mwenzengu au wanza mnyezi wanza mtume mwanza mtume heda lingeda wa muswali hasibabu ya mnyezi subhanahu wa ta'ala Muhanza walizaya, hasibabu ya mnyezi mwadunge, amri ya mnyezi mungu. Ngeni ya mtu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aboko ilo kanza mnyezi mungu, kanza mtu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahiyago, mnyezi mungu kuchuhanza. Ye kanga wa kinyume na nezono mgoe izo, mnyezi mungu kuchuhanza, mnyezi mungu kuchuhanza. Sha mnyezi mungu sidhalimu, mnyezi mungu maadilifu, kujuhuruzukia, kujuhurikeze mali, kujuhuruzukia unono, kujuhuruzukia wana, kujuhuruzukia hazi, kujuhuruzukia. Ya waka mguruzukezo pia utabela kamyezi mgu hanzo. Angalia, makafiri ni madhalimu mnyezi mgu ya uwanika. Mnyezi mgu ya ulia. Kaya inande kheri ya hao duniani. Hateka wasa waenemeshe hawa rende hajau, wane hajau. Ngesa ila jawabeshele balae. Ya wotu sabi kaya, Utoste imbaba hao, utoste imzadza hao, utoste imyezi mungu, utoste imtume sallallahu alaihi wasallama, utsohanza wa huzaya hasibabu, de dunia hasibabu njao, na mnyezi mungu huruzukio mungu unoso, utabaka mnyezi mungu hanza, asha mnyezi Ramua, nakabula, ramua. Lathibu ranze, mungu mweze nungu njema, domdu hanza, isoka mnyezi mungu huzanza. Domdu yenga, domdu hivyo, hamweze nungu kama mnyezi mungu kazanza kazivenzi. Lengo jawa kaya mwana hengi na tabi yambi. Hawe mdu mshengi na tabi yambi. Hamdu mengi na tabi yambi. Antu jwa mwenga. Badi mwenyezi mwenye za tabi yambi. Mwenyezi mwenye uzi yengo. Kazanza. Lafi mwenye za mwenye. Kutuyenge mdu. Mwenye za tabi ya doni izwa. Izuli zisababisha awa ya lona. Simushi. Ya lona. Tabi ya lona mwendo mwi. Yambadili. Nga mwengozi la za sababisha ya badili, ya badiliha. Hakaba niye mnyezi mungu hamanza, lakad khalakna linsana fi ahsan takwim. Hakika riwubu mwanada mharuma mwumi shimwema. Shaja baka ngadogu ngembi, nga joi yengeze mizila. Karachaki mwanadamu, nga riyengeze mizila. Nga ranzamruwe hasiba wuleze jemazina. Mnyezi mungu subhanahu wa ta'ala. Ina mahabba. Funguasi mnyezi mungu wa ye mahabba. Haruumbu zimezaha mahabba. Haumbuye mbewa ya mahabba. Nguruzukiyo ha mahabba. Harijenize nziyapi ya ilite na mumro jahannama ha mahabba. Ne haribesha minabii, haribesha mitume, haribesha mujiza, haribesha zidalili za uwanesa, haribesha haina rongo za uwira, ilili tipoteye. Allahu Akbar, mahabba. Hamada yao, eleo mimi nawe, umwana makislamu, katuhanza na mnyezi mungu, rajuhunda utukufu, waduka uhanza mnyezi mungu subhana wa ta'ala, uhanza mtu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nujike mungu na waduka mnyezi mungu ya uwanza. Nga musahaba ya baukaya haishia mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam baukaya hadithi al-Qudsi ka mnyezi mungu subhanahu wa ta'ala rongowa. Muruzukie miujailie mahabba ya hangu harumanu rikao hanzana. Allah akbar fiya. Harumanu rikao hanzana wa sababu ndami bahimi uwa ruzukia, muwa jailia, muwa kusulia, muwa yani warukao hanzana wa sababu ndami. Asabu ya no.
Sida mirongo haa. Wanzana wa sababu ya mnyezi mgu subuhana wa taala. Muwa ruzukia. Muwa beshia. Muwa jailia. Allahu akbar. Imahabba ya hangu subuhana. Zani. Mnyezi mgu yuhanza. Nukawu wanzana wa sababu ya mnyezi mgu subuhana wa taala. Nukawu walu walunga na mkoti mzima. Mkoti mkoti mzima sababu mnyezi mgu subuhana wa taala. Wanukawu wandanao na usaidilana na ure. Rene na mfuhu hafikira hatobia hamwendo haukosizana. Asiba uya mnyezi msubuhanahu wa ta'ala jalla wa iza. Mnyezi mbukandua wa miuwanza. Ya ahbabi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Wanukema juhudi yao pia mwaya fanyao. Hafanza wa mnyezi. Kwa tifanya sabu de dunia. Ili wado mlajau. Ili wado sujudilwa. Ili wado kwa wado vamwa. Ili wado vamwa. Wanruwanu. Mnyezi msubuhanahu wa ta'ala bakaya. Imahaba mnyezi mgu ya japasa, ya jibu, ya pasa, wanrikao, wanzanao, asibabu ya hai. Behe mahaba mnyezi mgu, yowa jibu harumu wanrikao, wanzanao, asibabu mnyezi mgu. Na wanrikao wadunga na wakansi, aruma mkwansi mzima, rawa fikra, rawa hadisi, rawa mushiliano, rawa msaidilano, asibabu ya mnyezi mgu subuhana wa ta'ala. Na wanrikao warumiyawo zivu zao, nezefikra zao, nezemari zao, asibabu ya mnyezi mgu subuhana wa ta'ala, aruma, Haruma. Lathimu daba, haruma ruhiri. Haruma wandu zao. Haruma mrumshe. Haruma mrumme. Haruma wana. Haruma jirani. Haruma manzani. Haruma mjeni. Haruma pia. Pia haruma zera kwa mnyezi subahana wa taraza. Behu wandu kawu wanza nao haruma zera nguwa hizo. Haruma zera kategori pia. Behe mnyezi mgu yowu wajibisha wanruwa ya mahaba ya yowu wawasili wanruwa. Masikini dunia leo. Mikabami wanzada, mwanzada. Wala katonda mnyezi mgu. Subahana. Wani kajusiwa kanja ushia, wani kafanja fanja fanja. Angudero wa yaiba la billahi la azimika. Tumaza. Shashetani hamza hini. Bas. Hafizidisha la mahaba ya jandhimu ya mpe. Ya juka wajibu harumayo ya mnyezi msubahana wa ta'ala tumikani. Ngamunawe hasara iliyo. Ngamunawe danje. Ngamunawe usikitifu iliyo. Ya mahaba ya wanza anangedawo. Henamno wanadamu wabadimwe dini ya kisilamu. Wabadimwe maendele ya wanamtumu Muhammad sallallahu alaihi wasallam nende sunna. Wabadimwe umwendo hema suhaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Wabadimwe umwendo hema ulamai warao mnyezi mungu hahaba na urenda na mendele ya manda yao. Kama angali ya harumo mdungano wa kiunyanya. Anu kwanzana kindrabo. Haka kwa tu anza nasawa ya mnyezi mungu. Kwa udangali wa mdungano wa mtume na mdumshe. Kutudungana hasibabu ya mnyezi mgu. Na wila ibada. Islamu kwa nmweza nongoza hedini. Islamu kwa nmweza ya matie hedini. Islamu kwa nmweza nongoza khari. Islamu kwa nmweza nongoza khari. Kaba timru wanzo. Mathalani. Wanzo. Hasibabu ya mnyezi mgu. Na mgalea khasara hili yo. Hati mrumisha wa mrumme. Kwa tuhanza na sababu mnyezi mgu. Shanga mwanzo wa ikange na nungo fulani. Nga mwanzo wa ikange na nungo fulani. Shangu beno kama mwanzo sababu mnyezi mgu subhanahu wa ta'ala. Wamiso mahaba ya hae. Gumaniso na mdaza hae. Gumaniso na mbaba hae. Gumaniso ni mwanzani. Gumaniso na doke na hae. Hili ya mwanzo mnyezi mgu. Na mnyezi mgu baka uwasulisho nruwao. Na mnyezi mgu baka wanzo nruwao. Na mtume sallallahu alaihi wasallam hausia. Hauamrisha sana sababu pia. Ya mwanzo mnyezi mgu. Omwa tamyezi mga basa shafsa huna na ni mali sena rupia. Na nifanje? La hawla kutra billah. Na mangali haka mnyezi mga zana kwezi. Yo hata mnyezi mga. O kwanta mnyezi mga. Ujoshia aya mnyezi mga ya hamba. Kul inkuntum tuhibbuna Allah. Fatabioni hibukullah. Mnyezi mga amrisha mrumme. Ufanyi mrumisha wa hina rambu za khairi. Sura maasui. Wajibu. Amana. Mnyezi mga jale mrumisha wao. Ustehi mrumme wao. Adab na mastehi nuspia. Yo andra mnyezi mga. Abu kula za mtume. Na mtume haka uzia shilena urasha hae. Kajadhumu mrumisha wae. Ni nafaka. Ni humlalia. Ni humlisa. Ni humvaza. Ni mahadisi. Kajadhumu. Yeje le wabaka wanda mnyezi mga wanda mku Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanisawa kwa wana mahabar mwezi wa sallamu. Mwati izwa. Narangalo wa unyanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam harabia muhadithu kaya. Wanruwaili waluna business shirika. Watu riba. Watu dhalimu. Mnyezi mga mwaja nao. Wanukawa wafanya business. Wanunga na mnyezi mga wanza nao. Wei mwanzo mwananya. Ngina ankili.
wenge na mali na tsanganyizi mali zili ke matajiri hausedi haulata au usikino fukara bali wandu wano kaba simru toni ya ngamize mwananya wana kaba simru utiyo fikira ya kana mali ya uharamu ya hunda ya huza banga ya huza jao na jamali hizo za kiharamu iba hii wandu wao wafanya biashara hasibabu ya Mwenyezi Mungu ya dungeze sharuti neze nguzo wazifanya Mwenyezi Mungu na unyanya Mwenyezi Mungu nge wamejana wende wararu shekaba njariba wanjaro homi wanjaro Mwenyezi Mungu songo wala wandu wao na mungalewe mahaba Mwenyezi Mungu subhanahu nasi umati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sizombe wazani wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hubu udungane mwananyo iguibiwa namna ulio la hawala kwa la na bado zakaya Mwenyezi Mungu haumbujanza hajale janza la holinu shashamalo shavili shararu share shatsana zinu weka na dofanya hazi wasina zinwa weka na dofanya hazi wasina wanwa hajale kwa mwono unu uo kwa namu kinisha ufanya hazi hawoche unu kwa utajia unu tena ureme kwa otina wakumura baka fuzima kalifusunda lazima kema hili ewe Mwenyezi Mungu atujalia zizi kiwa zima zizi kiwa zima wasedila nerefuse zenda wewe mwono utabazi Mtume sallallahu alaihi wasallam anabukaya wandu waili wanzana wa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wajuna na sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wasanganya na sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wafarikia na sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wajoka harumashe vuli shamaudu swa kiyama makatikao kabana kaivuli kasi na shamaudu sha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala rehema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngawa sakadi arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala rajulan tahabba fillah ijtama alayhi wa tafarraqa alayhi wanukawa hanzana sababu ya Mwenyezi Mungu hafikra wanzana hafikra wanzana hahama kalima wanzana hazitendwa wanzana amdunga sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watanganyia hawazima sana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wafarikiana hamfo hao hawenda haruma mjimdo jina hao hawenda haruma bango jidwa jina hao hawenda madawla ndo jina yani shawa farikiana sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ya parahu na parahu no wallahi wa ruwa wa johunda na maru sakia mama joka bwoni mwa joka rmeshivuli shando cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yao kujala hasara kama udunge mwananyo sababu entere yango ni manzani kwamba kamduka sababu Mwenyezi Mungu kujambwe mrumene mrumshi kujambwa mzazi na mwana kujambwe mwana wa mzaya kujambwe jirani ahbabi rasulullah sallallahu alaihi wasallam hub wanuwa fikir kama haba lejete mahaba ya mwandu do hanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yo ranza so harungu mahaba haruzumu ruziki mahaba ngurije harjaini harumbiende wa mahaba harumisi pe wanama waislamu wazana wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ajisa rebu ibeba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala innal ladhina amanu wa amilu salihat sayaj'alu lahumur rahmanu wudda Allah الله أكبر الله أكبر أحباب الرسول بجي سهرم يبي وميسم ندوغا وميما كتيا يزم برنغوزا ما سوتي مريم حقيقة ونكاو أمين دوا دوا ميسم بكا رنغوزا ما قرآن كل إن كنتم تحبون الله وانا ركاو أمين ميسم بعد يابو وانزو ميسم ونام نتوبة إلا دوغا نتوبة إذا جاني سرم أمين إكارم أمين نتوبة sallallahu alaihi wasallama ridunga hizo ambao riziishie rikarma zitendo rikarma hizo rifanya mwezi msipiha sile hanyo anganze na zitendo bahi karidungu hizo bahi hakika wanrika wa amini Mwenyezi Mungu walisa nangwa jumofanya amali njema amanu wa amilu salihat ngwa jumofanya amali njema zitendwa zema zitendwa yani usaidia fikra zungu usaidia fikra mshinji utapare usaidia watu zepare usaidia ndoa waheze nyumba tiko tende watu lale wazi wa watu lomo bareni usaidie wandu walime usaidie zembe usaidie jao ze ze plan za ufanye pia dondoka wa amini Mwenyezi Mungu aliofanya amali njema amali njema ya ndani ndo abudu Mwenyezi Mungu zila nguzo na fardhisho zonzano ni ze sita ni ze nguzo sita za imani ni ze nguzo za Uislamu ni za dunga yao ni za dunga yao zilio harma sharia shahadu za Kiislamu zikao zibalie marunda ya dunia ne dini ya hatu ni akhira ya hatu shaka zina mzupia zikane mahaba ha hauzifanya sababu
asibabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bahi hakika ndukao wa waamini Mwenyezi Mungu waamini Yezi hiyo zasi waamini mitume waamini Mwenyezi Mungu waamini Yezi hiyo waamini mitume waamini ze nabii waamini kala waamini kadari ya khair na shar zipia waziamini waamini zangu za Uislamu zena walo juma ufanya amali njema yani wao juma urespekte wao juma udunza zile Qurani hamba nesu na Muhammad sallallahu alaihi wasallam hauzidunga sababu ya amri ya Mwenyezi Mungu azifanyao tena sababu ya Mwenyezi Mungu kwanza nao Mwenyezi Mungu ngwali sema maskini sababu ya do ya Mwenyezi Mungu ngwali sema fukara sababu ya do sababu ya Mwenyezi Mungu gufangu ufanywe nikaha sababu ya do sababu ya Mwenyezi Mungu yani nguliso emdumsha sababu ya do sababu ya Mwenyezi Mungu yemdumsha mustemdu ma sababu ya do sababu ya Mwenyezi Mungu gulelo wana male za Kiislamu na watunda sababu ya do sababu ya Mwenyezi Mungu yani ngutweze para sababu ya do sababu ya Mwenyezi Mungu ngungu amrisho njema sababu ya do sababu ya Mwenyezi Mungu ngungu angu harazo zembia sababu ya do sababu ya Mwenyezi Mungu ngobo kana msikeja na mkeja sababu ya do ya Mwenyezi Mungu na uzifanya tena waamilo salih haamini zirangwezu zipia hadisa nange jumafanya manijema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wandru wao gamjua jeli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mjojela hini mahabba ye baina ya hao na Mwenyezi Mungu Mwenyezi Mungu waruzuka mahabba Mwenyezi Mungu jwabesha mahabba Mwenyezi Mungu jwanza Mwenyezi Mungu jwanziza Mwenyezi Mungu jwajele baina hao haina roge kao amziwa nao haina mdo kawaya amini mufanya manijema sa Mwenyezi Mungu Mwenyezi Mungu zitabaraka Kwanza ni wa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dingo hinga sina dakika mengo bitano na tano na sekondi zendao. Ruho muona na sivuzi. Ngarubu Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala kale wa inu rija rikotinye mkotsi wa hatu hema jalsi la ilmu wa dhikri insha Allah. Ngarubu Mwenyezi Mungu. Aruona netena insha Allah Ta'ala makati ya jao haza Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu jaalie rikamwana rikao uhanza sababu ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu jaalie rikamwana rikao wohu yenga wivi wazikao sababu ya Mwenyezi Mungu. Kaltuhanza sababu ya dunia risanze hasibabu hawanafusi. Risanze hasibabu nokotezi le kao kasina faida duniani. Gani majito shana ranzane hasibabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngena mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na riyenge utenge mwana nyuhu asibabu umusudi walona mali, umusudi walwanzi wao, umusudi walona tabia njema, umusudi na njao. Wallahi, utenge mwana nyuhu. Izole zenungu kabdu wanzi mwana nyuhu. Utimenga na mwuzo. Yenga ze tabiabi zole ni mwana nyuhu. Haumunaswehi, haumrongoza, haumwane senzia. Wewe unasakaka mwengo ze tabiabi zimu. Kujabla umfedhehi, ujuke jumumpashe waa. Yenga ze tabiabi zimu mwana saka. Bwomwana zuka zirendwa. Shaka umnasitena, tumnasite mweni, babu kuja mnasui, umnasisireni, kazirendwa. Umani, umani, zibari, amjuhumani, hasiba zangozi, akazi na Mwenyezi Mungu kazanza, mtume kazanza, gamini, si, wakati ndo baka wewe mdujawa, ni kazanza, mwezi kazanza. Ahbabi Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam, Mwenyezi Mungu narkosidi, yerika mwanu wandu wawo, wanza wa sallam Mwenyezi Mungu, wanza na wa sallam Mwenyezi Mungu, wafanyao ndugu za mahaba sa Mwenyezi Mungu riviwa riviwe riyenge zile kama Mwenyezi Mungu kazanza yoi wani zoe kazi wenze na ngene mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam waziwa watu watukufu na zetu watu watukufu na shahatu wa Kiislamu ni mazuki wa tungi dungama kati yanu na nazijana na mbali wa wanaume wanawashe Mwenyezi Mungu nambarikini hasu tiatibarika sote pia Mwenyezi Mungu ajalie karama khairi Mwenyezi Mungu atoze taabu Mwenyezi Mungu atoe udhalimu ulio harumei daula Mwenyezi Mungu atoe udhalimu uondokao washangilie udhalimu Mwenyezi Mungu atoe udhalimu harumei ya hatu Mwenyezi Mungu atoe udhalimu wa mijini Mwenyezi Mungu atoe udhalimu wa harama mabavu Mwenyezi Mungu atoe udhalimu ulio malahoni Mwenyezi Mungu atoe udhalimu haini malaulio Mwenyezi Mungu yautoe ya ruzukie mahaba ya hanzana hasibuzi insha Allah ta'ala rabbil alamin hanzana sababu Mwenyezi Mungu haufereshia na sababu Mwenyezi Mungu haukuzila na sababu ya Mwenyezi Mungu Mwenyezi Mungu arjalie ya mioyo hatu ijaye hubu mahaba ya hanza Mungu nizo Mwenyezi Mungu arjaliazo rekemu gonwa ndo kango jo sanza kwa jo zihimilia kwa jo zibamando kwa jo valeri hayo banga jo kama gonwa ndo kao kwa jo fuzu maulisu usuku wa kiyama ringa jo kama mujana rukao wahuyishe sana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wadungu za mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam janizo ngajoka mwanamke kwa jahini ya risala ya Mungu
yani kabara mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam neze mitume wa janizo wananya kwarjafanya khiana harume masahaba kawa warebeshia wabeshana wazini wa janizo mjezi mgajadiri kimwana wa kawa juka mwenzia ya sibuzi ranzana asiba mjezi mungu yojuka tomba inda tomba asiba mjezi mungu yojuka ambisha rongo azi ambisha sababu mjezi mungu yojuka ushia rongo azi shia sababu mjezi mungu Mwenyezi Mungu yatoa haina rohombi ya mkutu imenyewe mahaba ya hatu ibaina hatu na Mwenyezi Mungu ibaina hatu bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni baina ya hatu hawasi Mwenyezi Mungu atoze nongo hizo ya jahiliya kana mnofu wa mahaba ya sivuzi ya kwanza hasibabu ya Mungu ya ufanya sababu ya Mungu ya kuabudu ya Mwenyezi Mungu hasibabu Mungu ya utosadaka hasibabu Mungu ya kufanya haina ndrongo ikao Mwenyezi Mungu harifardishazo na mgena mtu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hariamrishazo akajumuzifanya rizifanye hasiba wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala Mwenyezi Mungu nabariki wa rizaya wazao wa rizaya Mwenyezi Mungu yarebe mdo mwema yarebe mso mwema yatoa haina baada zilo mzingoni hatu Mwenyezi Mungu yapane shari neze husuda neze masumai ya huwa nadamu ni mazetwani majini Mwenyezi Mungu yapane shari nadamu wenza zero hombi Mwenyezi Mungu alikuonesha nadamu kao kwa na mahaba kwa na irumbi homuhoni hao na Mwenyezi Mungu kujohamba mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kujohamba izumbe za Mungu Mwenyezi Mungu alikuonesha shahadu wao Mwenyezi Mungu rejalie reke Mungu ndo kao ngojo wanilia idinenu reke Mungu ndo kao ngojo nusure sunna kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam mtume wa hai ni risala ya janio Mwenyezi Mungu rejalie insha Allah taala umalam jihurao hanyo sipia ikingarma khairi na baraka na mundo Mwenyezi Mungu narakusudie iza khairi, Mwenyezi Mungu narakwene shari, neshari shari nuha, neshasasaya, Mwenyezi Mungu narakwene shari, neshari shandajale, Mwenyezi Mungu yaribe musomema, Mwenyezi Mungu atowa haina hamu na huzuni ili yuharmu miyehanu, Mwenyezi Mungu yaribe furaha, hasun tiperi furahi, humalahoni, muhazini, nounyanya, hanzara wa baramina, Mwenyezi Mungu yaribe nziya jema, na mundu mwema, na musomema, Hata mpaka ndayamu, ngarujuna na akhiri ya makatia jao. Wanzala mtu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.